Waebrania 9:27 inasema kwamba kila mtu amewekewa mara moja kufanya nini? Kufa. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinakuzuia ili usiuone mji mtakatifu ushukao mbinguni wa Yerusalemu, tubu mapema, kwa sababu unayo nafasi. Maana baada ya kufa ni nini? Biblia inasema ni hukumu. Tunapatana, tutakutana kwenye seli, alafu Jumamosi nafika, mpendwa, una mute. Tujihadhari na jambo la uongo, na Mungu atusaidie. Na kama kweli kabisa ili jambo la uongo imekuwa ni mzigo kwako, ndio maana watu wanakuja madhabahuni hapa, wanaitwa kuombewa, wengine wanafanywa deliverance ili waachane na nini? Na jambo lile la uongo. Lakini uongo ni special, na uko kwenye safu ya kufanya nini? Ya kwenda kwenye ziwa la moto, kama Biblia inavyoongea hapa, wala sio mimi mwenyewe. Tujihadhari na mambo kama haya. Kila mtu aseme kweli na nini? Na jirani yake. Sema kweli na mchungaji wako, usitumie uongo. Uongo ni laana. Uongo na kuongoza mahali pabaya.